Habari za muda huu, mpenzi mtazamaji wa SakaSoko Online TV, karibu tena katika kipindi chetu cha safari ya wajasiriamali, kipindi ambacho kinakujia kila siku Alhamis kuanzia saa 4 mpaka saa 5 kamili za asubuhi. Lengo la kipindi hichi ni kuonyesha changamoto, mafanikio pamoja na kutoa elimu mbalimbali kwa wajasiriamali kwa jinsi gani watakavyoweza kuendesha biashara zao kwa ufanisi zaidi. Leo hii tuko katika eneo la Chukwani, Msikiti Mwekundu, ambapo tumemtembelea mjasiriamali wa hapa ambaye ataenda kujitambulisha jina lake kwa ufasaha na cheo chake katika biashara hii. Mpenzi mtazamaji wa SakaSoko Online TV, tayari tuko ndani ya nyumba ya Doux ambayo pia ni ofisi yake, na ataenda mwenyewe kutuelezea bidhaa anazozitengeneza na ujasiriamali wake ambao anataka jamii ifahamike. Karibu. Asante. Karibu sana. Sisi ni Doux na kampuni ya Doux ambayo inahusiana na vitu tofauti ambavyo kama ni usafi au chakula. Kama tulivyosema, tunatumia Doux Products and food product elimu. Kwa hiyo tunafanya vitu ambavyo tunafanya. Kwa mfano, hii ni spray ambayo tunaita Doux spray. Hii spray unaweza kupaka kwenye mwili, kupaka kwenye nguo, ni organic ambayo haina chemical wala haina kitu chochote vile. Pia mfano haya mafuta. Haya mafuta ni organic, ni rali. Hii rali ni dawa ambayo tunatia kwa ajili ya kukuza nywele, mba na kujaza hata kama nywele ngumu. Kufumua leo hizo nywele kwa tulizosuka, ukipaka ufuko kwa mchana mwenye utaniambia. Then pia tuna mfano hii coconut oil. Virgin coconut oil, haya mafuta ya nazi asili kabisa safi ambayo unaweza kutumia kwa dawa, unaweza kutumia kwa kunywa, ama unapika wali wako, pia unaweza kutumia mafuta. Pia tuko na pia tunafanya perfume. Hii perfume ni ambayo perfume kwa natumia mwenyewe binafsi. Kila mtu akaniambia unatumia perfume gani, mbona unatumia perfume? Kwa hiyo nikaona kumbe ni moja ya fursa ya kuweza kufanya, na nikaambia sawa, kwa tukatia sokoni, ikatoka perfume na watu wamekubali. Kwa hiyo pia mbali ya hivi vitu vya usafi, na pia tuna mfano kama hii sabuni ya kukogea, basu. Kwa hiyo hii ni sample ambayo ni basu ambayo ni sabuni ya kukogea. Ile pia tuna shampoo kama hii unavyoiona hapa kwenye kelo. Hizi shampoo zinapatikana ujazo tofauti, hata hizi basu kila kitu ujazo tofauti. Kwa hiyo hii kama itataba kwa watu wa masaluni, watu wa mahoteli, pia wanakuja kuchukua. Na pia huwa tunafanya pilipili. Tuna pilipili tofauti za aina 5. Hii tuna mango chili, green mango chili, tuna mango chili, tuna mwendo kasi kama hii unavyoiona, tuna pilipili kali, pilipili ya ukwaju, kwa hiyo tuna pilipili tofauti. Mbali ukiachia pilipili, pia tunakuwa tunafanya spices. Tuna spices kama aina 7, lakini hapa tutakuonyesha baadhi ya sample tu. Kwamba hii tea masala. Hii tea masala ni nzuri sana kwa kichwa, kwa refresh. Hii Doux tea masala. Pia tuna Doux simba mbili. Simba mbili ni kwa ajili ya curry, ambayo kama tuseme unapika mchuzi, kuku, nyama, whatever, ile mboga yako kile unachokitengeneza pate kidogo, yani ushanielewa nadhani. Kwa hiyo tuna vitu vingi sana. Pia bali ya hivyo pia tunafanyisha hizi sabuni ama ni kuonyesha. Huwa tunafanyisha hizi vichupa. Hivi vichupa kwa hapa zangu tutapata kwa sababu bado kidogo tuko nyuma kwenye mambo ya fungashio. Kwa hiyo vichupa tutakuwa tunaagizia China. Kwa hiyo tunafanyisha vichupa, kwa hiyo ina maana tunapiga logo zetu. Kwa hiyo huko tuna press with kama hii ni shower gel, hii body lotion, hii pia ni sabuni kwa ile mahoteli. Pia tunaweza kuuzia tu mahoteli mbalimbali. Na hata pia vile vilikuwa tunaingia contract na mtu au tunakubaliana na mtu, kwa hiyo tunafanyia mtu pia kwa jina lake la hoteli. Brand name yako tunafanyisha vile vichupa vinakuja tayari na brand name ya hotel, ili kwa kujaribu kukuza soko au kutafuta wateja njia moja ama njia nyingine. Kwa hiyo hiyo ndio Doux kazi zake, na ndio tuko hapo kwa ajili ya kazi hiyo. Asante kwa maelezo yako. Lakini mimi umeniweka njia kwa sababu naona unatengeneza vitu vingi. Hebu niambie sababu nilikuuliza lakini naomba unielezee, yani kama umenificha picha. Hivi vitu ni wapi unavitengeneza? Kwa sababu tumezoea vitu kama hivi vinatengenezwa kwa ndani. Lakini wewe umesema kwa nyumba yako ndio ofisi yako. Kwa hiyo ni wapi unatengeneza, na ni watu wanaotengeneza labda wamesomea au wewe mwenyewe ndio unawafundisha? Na kuhusu kama hiyo perfume, ni njia gani unatumia kutengeneza hiyo perfume? Okay, mimi mwenyewe nilifanya kazi ya hoteli kwa kama kujiajiri. Then nikatoka kwenye kazi ya kujiajiri na nikaingia kwenye kazi ya kujiajiri. Kwa kazi ya kujiajiri la kwanza kwenye ujasiriamali nilipata mwenyewe kwa kusoma. Kuna semina zinakuwa zinatolewa zile za ujasiriamali, tunapoa pendeni kwa ujasiriamali, kwa tunakwenda tunasoma, tunasomeshwa na walimu. And pia kuna mwalimu wangu anaitwa Mohamed ambaye yuko pia ni mwalimu ambaye anatumia SMIDA kwa serikalini. Kwa hiyo huyo mwalimu mimi ndio aliweza kunipa ujasiri wa kunifundisha. Kwa hata kama mfano natoa product mpya leo, lazima aje asimamie product, anifundishe mimi mwenyewe na watu wangu kama wapo. Kwa tunafanya product kwa mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, tena naachia mwenyewe tayari nilikuwa nishapikika.
lakini yuko mwalimu ambaye na watu wengi mimi wananiambia mama tunataka kujifunza kitu fulani, naambia sawa, labda mimi kutokana na bidii zangu sasa zilivyo na kwa sina ule muda wa kusoma nifundishe, kwa mimi nakuwa natoa ile namba ya mwalimu ili pia nampa na yeye fursa ili aweze kuzidisha kupata. So waseme nimepata mita na mimi nifanye, mimi niuze, mimi nifundishe, hapana. Kwa kuna njia lazima wape wenzako fursa hizo waweze kupata. Kwa na nilivyosema kwa tunafanyia hapa huko nyuma tunaua nyuma. Kwa kazini tunafanya pia, sasa sifanyi vitu vyote kwa siku moja. Hapana. Na kama nilipokuambia mwanzo kuficha, isipokuwa mimi ni mjasiriamali, sio mfanya biashara kama nitakuwa na kiwanda au nitakuwa na nyumba nzima nimekodi kwa ajili ya kazi hiyo, hapana. Kwa hiyo kwa mfano kama hizi spices, pilipili na vitu gani nakuwa nafanya kiasi au labda nafanya kama na soko kubwa, hapana. Nafanya kiasi au nafanya kwa order. Kwa hiyo maana sifanyi vitu vyote kwa siku moja kwanza. Unafanya leo perfume, ukakata wiki perfume usiguse tena. Au kufanya stock yako labda hata mwezi usiguse perfume kufanya. Kwa hiyo tunafanya vitu kwa awamu. Kwa hiyo tunafanyia hapa nyumbani kwetu. Na njia gani, kwa sababu niliona jinsi ya kutengeneza mafuta kwa unachanganya, yaani unapika. Hii perfume unatumia njia kutengeneza. Hii perfume tunakuwa tunatumia small spirits ambazo tunatumia. Alafu pia kuna mafuta mazito. Yanakuwa tunatumia na kuchanganyia na majani pia nakuwa napika kwa sababu kuna mafuta mengi pia tunafanya vix. Kwa hiyo kuna mafuta yale ya kufanya kwenye vix pia unatoa, kuna baadhi ya mafuta tunachanganya. Ni mmoja tu wa kuchanganya ambao kama unaye pia unataka kuwa mjasiriamali basi karibu, utakupa mwalimu utapata mafunzo zaidi. Asante. Na kuhusu hivyo vifungashio umesema kwa ajili ya hizo unachukua China na vifungashio vingine unapata hapa Zanzibar au vifungashio vyako vyote vinatoka China? Mimi vifungashio ninavyochukua China ambavyo ni hivi vidogo vidogo ambavyo tayari na brand name na vitu na brand name zangu kabisa. Lakini vifungashio vingine hivi vote pia vinatoka China. Hata ukiangalia kuna baadhi ya vifungashio ambavyo vimeandikwa made in China, lakini tunanunua hapa kwa unapatikana. Sasa kama hivi kwangu siwezi kusema mimi nikienda dukani labda nataka pisi 100, nikamwambia naomba nifanyie order pisi 100 kitu fulani, hilo hakiwezekani. Lakini vingine vote tunapata hapa Zanzibar tunanunua, lakini huyu anaileta kutoka Zanzibar, anaileta kutoka huko anapotoa, anatoa China na Dubai. Na nyuma yangu naona kuna vyombo vingi. Je, hivi ndio vitu vyako ambavyo unatumia nyumbani au ni moja ya ujasiriamali wako? Unajua unapokuwa mjasiriamali, unapopata fursa unatakiwa lazima uitumie. Kwa hiyo tumeingia huko kwenye ujasiriamali mwanzo asili yake. Kwa hiyo tumejaribu kuangalia ujasiriamali kwa sababu wa kwanza wako wengi sasa wanafanya ujasiriamali, tukubaliane hilo. Wanaotaka kuwafundisha, wanaosoma, wanaojipata kwa sababu serikali yetu kama tunavyojua kidogo ajira tabu, kwa hiyo tukonvince kama tujiajiri wenyewe. Kwa hiyo maana lazima tuangalie, na huku tushaangalia channel hii, acha tuangalie na channel nyingine. Kwa hiyo tumeamua sio kama kutoka kwenye ujasiriamali kwa sababu ndio tulipotutoa, lakini tumeamua kutafuta mbinu nyingine. Kwa hiyo bado ujasiriamali kama kipato kipo hivi, lakini sasa watu wengi wanafanya hizo kazi. Kwa hiyo tutaongeza vipi kipato? Kwa hiyo tukaamua wacha tulete vyombo, kwa sababu sisi mimi mwanamke, kuna ambao wananitazama ni wengi wanawake. Kwa akija huko akinunua spice ya chai, akiona kikombe atanunua kikombe, akija akinunua pilipili, akiona sahani atanunua sahani. Kwa hiyo nikajaribu kufanya vitu tofauti, maana kikubuni. Na si vyombo, pia tunauza mashuka huko ndani. Kwa hiyo ni moja ya kutafuta list ambayo yani kwa nisemeje labda kwa ajili ya yani natafuta channel nyingine, maana usikae tu kwa sababu mjasiriamali napika pilipili na wewe pilipili uko unazaliwa kula pilipili wewe. Kuna watu wanatuma hawali pilipili, kwa hiyo utafuta njia nyingine ya kupata riziki yako. Na tangu uanze hii biashara yako unaendelea kupata sasa? Na toka tuanze Doux kama Doux sasa ni mwaka wa 3. Tunakwenda mwaka wa 3 sasa hivi. Na unahisi hii biashara yako ulianzisha kati ya kutengeneza spice na vyombo ipi ambayo inakulipa zaidi? Unajua spices hizi na vitu vingine zote tunaweza kusema napata kidogo, kwa riziki yangu napata. Kwa sababu spices na vitu vingine sasa hivi kwa sababu tayari nishatangaza kusema swala ya food and product tayari. Kwa maana mtu anajua mimi natumia masala ya manji Doux. Kwa kumaliza tayari nakuja. Kwa maana soko lake tayari lishaset kutokana na watu washalijua yani. Lakini sasa vyombo bado wengine hawajajua kama manji anauza vyombo, kumbe anaonekana vyombo siku hizi. Kwa mpaka labda mtu mwingine atoke nje aje Zake huko kununua kitu, akawa kumbe manji una vyombo, yes na vyombo. Kwa hiyo bado kidogo, lakini ndio tumo kwenye kujaribu kujitangaza, tumo kujaribu kutafuta wateja na vitu kama hivyo. Unaweza kutuambia nini kilikupelekea mpaka ukaamua kuwa mjasiriamali? Kwa sababu tunapojua kwa wanawake wa Zanzibar wengi ni tegemezi, labda sasa hivi ndio wameanza kufunguka akili, lakini wengi mtu akishaona nimeolewa, mume wangu ana kazi, kwa hiyo yeye anabaki tu kuwa mama nyumbani. Kwa hiyo upande wako nini kilikupelekea mpaka ukaamua kujisiriamali?
Unajua fikra hizo fikra za zamani. Fikra za wazee wetu, ukiolewa unakaa ndani mume ndio akuletea kitu, lakini sasa kuna kusaidiana kwa sababu hata yule mume sasa hivi afika time anakosa. Anaenda nje anakosa. Kwa hiyo akikosa yeye na wewe umekaa ndani unakula nini? Hapo mna watoto wanasoma, kuna kuvaa, Mungu anusuru, kuna kuumwa. Sasa mtapata wapi? Kwa hiyo lazima na sisi tukaona wale wazee wetu, kwa sababu sisi pia wengine tumeona kutoka kwa wazee wetu. Kwa sababu kama mzee wangu mama alikuwa anafanya biashara hiyo, maana apike ubuyu afanye nini. Kwa hiyo alikuwa anaona namna gani anavyotuhudumia kuzungana na ile mzunguko wa biashara. Kwa hiyo maana tuseme tukae tu tukitaka tumtegemee mume, tunakupata nakosa ndio tunasema mwana. Kwa hiyo yani kwanza kabla kujibu swali la kwanza na washauri na wanawake zangu wote, yani sasa hivi wa mama au wanawake tunyanyuke, tujihimize, tuwe kwa sababu tunaweza, sio kama tunashindwa, tunaweza. Lakini kuna ile mimi nitaweza, kwa nini wewe uweze? Una nini mimi nishindwe na nini? Kwa hiyo jaribu, umejaribu? Umeweza, umejaribu, umefeli wapi? Kwa nini umefeli? Kwa nini mimi sijafeli? Kwa hiyo tafuteni njia, usione tabu kumuuliza mtu. Lakini sasa sisi kwa wanawake Zanzibar tumekaliana kama kitu kimoja kinaitwa chuki. Kwa nini mimi kamuulize fulani? Mimi nitakuwa tusifanyane hivyo. Hii ni njia moja kutafuta riziki. Sijauza kwangu mimi, utauza kwako wewe. Hata wewe pia kama mfano una labda kipato, yani kipato labda kwa mwanzo msingi au kitu fulani, basi nifuate amanju. Wako wananifuata mimi wengi tu, amanju mimi nataka kitu fulani, lakini nimeambia sawa, mimi nitakuwa kwa bei jumla. Hii pilipili 5000 mimi nitakuwa kwa 1000. Wewe kauze utapata 1000. Kwa hiyo ukishapata riziki yake. Kwa hiyo wamama, yani wanawake tunyanyuke, tusiwe wale mama wa zamani. Wazee, sababu sasa maisha yamebadilika. Tunavyokwenda wanawake ndio tunatakiwa tuzidi kuchangamka zaidi kuliko yani mama kusaidiana, tuseme hivyo. Leo basi hata pesa unataka tu pesa ya peli muombe mume, haiwezekani. Au unataka kusaidia familia yako muombe mume, itakuwa kila siku wewe una shida wewe tu mwanamke, hapana. Kwa kuna vitu vya kujiongeza, kuna vitu vya kufanya vinawezekana. Mtazamaji wa SakaSoko Online TV, subiri tuone vitu ambavyo Manju Doux anavyovitengeneza. Usiondoke katika channel yako. Kwa hiyo Manju Doux, kama mtazamaji wa SakaSoko Online TV amevutiwa na biashara zako, je, anaweza kukupata kwa njia gani? Okay. Ndugu watazamaji pia wa SakaSoko TV, sisi tuko Chukwani Msikiti Mwekundu. Ukifika Msikiti Mwekundu kuna bango pale limeandikwa Nyumbani Street, unaingia nje Nyumbani Street, ukiulizia tu kwa Manju kwa Doux basi ni rahisi kupata. Namba zetu pia za simu ni 0773121692. 0773121692. Hizo kwa upande wa Zake, na kwa upande wa Tigo ni 0710121692. Na pia huwa tunafanya delivery kwa wateja wote, na pia kwenye mitandao ya kijamii tuko kwenye Facebook kama Zuwena, alafu pia kwenye Instagram tunatumia Manju Doux. Kwa hiyo pia baadhi ya bidhaa zetu pia mtaziona huko kwenye mitandao, na pia kwenye hizo namba tunazozitaja pia zinakuwa zina WhatsApp, pia tunakuwa unajua siku hizo unakusanya namba za wateja wako, unaona kuna post kwenye status. Kwa hiyo ina maana mtu akiview status anajua kama Manju kaita mashuka, kama Manju kaita kitu fulani. Kwa hiyo karibuni sana mje, japo sio japo kununua, japo hata mkija mkiona, unajua kuja kiona pia unasema kumbe kuna kitu fulani, au kumbe mnaweza kitu fulani. Kwa hiyo karibuni sana. Mtazamaji wa SakaSoko Online TV, mpaka hapa tumefika mwisho wa kipindi hichi. Twende tukaone bidhaa zake. Ulikuwa nami mtangazaji wenu Ana Moses, ambaye anapiga picha wangu Mjasiriamali. Lakini pia nikukumbushe kuwa kama bado hujasubscribe katika mitandao yetu ya kijamii ya SakaSoko Online TV. Asante. Hebu tuambie leo kuna bidhaa gani mpya, kwa sababu tunajua unatengeneza
yani mambo ni bamba. Lakini tuko na wafanyabiashara wengine, kuna wengine wao wamesema wamekuja na nguo za kishua, na duka lake yeye liko karibu na mlango wa kuingilia huku, kama unatoka roundabout ya Nyumbani. Yeye anasema anauza vitu vya kishua tu, si wengine isipokuwa huyo ni kijana yupo duka lake. Yeye anapenda maeneo ya Karibu samaki kwa matakiri pale kwenye yale maduka mengi, Huyo ndo macho hakosi kitu kipya. Macho asante kasema. Lakini tupo na suku. Yeye anapatikana maeneo ya Chukwani, msikiti mwekundu. Ya tuko na yangu yule wa Kipindi yule bwana kesho ya hale kutike. Yeye anasema anauza toys kwa bei poa kabisa, na anasema toys zake zinaambia anatoa ofa kabisa ya. Lakini tuko na pembeni kule, kama unataka kutoka tumsupport Doux, chukua mkopo. Huyu jamaa amekuwa akitusaidia